Nä wikendi ya bata, nä wikendi ĩtakariganĩra kũrĩ meciria maingĩ ma Kenya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mũthenya mũcagũre, mũthenya wa gĩtĩo, mũthenya ũrĩa tũrona na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte gũkorwo agĩtũrehera mũgeni wa bata, nĩwe Barack Obama thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Hihi wonjoria ũhana atĩa ũhoro wĩgiĩ ũceri wa Obama? No tũrĩ kũmenya tũkĩthiĩ na mbere na baita SMS ĩngĩ nĩ 2-2-3-3 wĩbũgũ. Reke tuone hihi wonjoria ũrĩa ũkũhanaga, nĩ tũgũcokereria. Obama endelea arudi tena, akienda arudi tena. Hata Pope Francis alituangalia, ni huyo mwingine wa Catholic. Francis pia yeye akamu. Pia tena Queen akikamu, mambo yatakuwa mzuri. Ona hata barabara imekuwa poa. Hakuna jamu, kila kitu kwa sawa. Biashara leo tumesema ni ngumu kidogo, although tunaona mzungu mmoja mmoja. So tuna expect maybe inaweza kuwa mzuri. So kukuja kwa Obama tulikuwa tunasema maybe wazungu wanaweza furika tupate biashara mzuri. Lakini kwa saa hii tunaona mmoja mmoja. So tuna expect wengi wakuje. So tunafurahia hiyo mambo ya Obama. Kwa kazi ya leo tumefanya ni kazi ambao ina mabadiliko juu imerudi chini sana. Naomba kama nitaweza kuwa ikiendelea, tuone kama tutaweza kuwa na mabadiliko, kama watalii wataweza kuingia, tutaweza kuona mabadiliko kama Obama ameingia. It's really nice Mr. Obama is coming, President Obama is coming, and I think it will be great beneficial for Kenyans and for economics and corruption especially. Everything, I think it will be good. Mimi biashara yangu iko sawa. Hata kama Obama anakuja, mimi biashara yangu inaendelea kama kawaida. Sioni shida yote. Kulingana na biashara naiona leo iko chini kidogo. Juu vitu kama hata masupplies kuleta vitu kama mandazi, kangumu, bado hawajaleta. Unaona? Na customer wanakuja wanaulizia. Sasa inabidi nikae tu bure hivyo vitu kama maswiti, watoto wenyewe walikuwa wananunua wamekaa kwa nyumba. Lakini ni furaha tu ndio nimefurahia juu atakuja, lakini economically kwangu imeenda chini kidogo. Maletwa makoa na no inawa gachuhi. Ithui tuiwira haha Westlands. Tuyakuwe na Sankara. Nguo mukaole haha. Nguo kwena do a Obama. Wedi awo muthi withi muno. Karibu Kenya. Shashania mwe kama tatu nudu wako tawana na nijeru wa zegadhi nwa mo ni maito mamu denya omode. Kure tu kwa ragiri horo wegi wajoria mamu denya omode okirigidhani ya nadhi kwa ide igi. Mamu denya omode hihi neke kure. Mamu denya omode ne wa mutogori ya wa furori wa US. Nwe Barack Obama akwari wage kinya furori ne wito wa Kenya. Hii urona kuka wake oki hoto mia wajoria kana we urona ati awanu waku. Amba ita SMS tege negere igere. Idato idato. Kifuko geri potra kuma uko shashania mwe kama tatu. Sita wajeri. Owa zegadhi.